Azimio leader Raila Odinga and his brigade to keep off mass protests and stop distracting Kenyans with misguided street protests. Gachagua, who was speaking in Narok South, said the government had offered an opportunity for bipartisan talks in parliament, a decision that has not been well received. Take a look. Juzi wametuambia hawataki maandamano, wanataka maongeo. Tumesema haya, enda pale bunge, Kimani Ichung'wah wako pale, Kinatongoyo, muongee. Mimi na rais tuko busy kwa kazi ya maendeleo. Ama mnataka tukue na nafasi ya kuongea na hii watu? Sasa, wasema nyinyi mko na wabunge wenu, tuko na wetu, msugumuze. Ile mtakubaliana, mtuarifu. Mzee amesema hapana, wacha arudi kwa barabara. Amerudi. Jana amesema, hii maandamano ni amani. Hakuna kuharibu chochote. Sisi tuko watu watulivu. Sasa leo wamefika pale Gong Road, wameanza kuchoma mabasi. And on the same breath, parliamentary by